watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukua upande wa opposition. Kana mwana dangoji opposition? Kwa mwana dangoji opposition? Sisi tunataka kukaa ndani ya serikali yako. Ndio tukue na maendeleo kama hii ambayo tunaona. Ile tikuwa dwaito. Nega na mara uga mwana dangoji karadheine wadhiri kari ya William Samoei Ruto. Alafu niseme hivi. Tuga gaterere na ekoyo. Kana gasha gasha gigatika kwa uwe kate ya. Uwe kate ya. No katoko tiga guito oge dejo. Ito tatuga ikana goko moshi edhe ine. Gere kereria, unajua iyo utaelezewa na ninaona ndindi hapo, naona seneta watakuambia. Nikuambia hivi mheshimiwa rais. Niniona watu wengine walikuwa wamekupangia mabaya. Walikuwa wanataka uanguke. Lakini wewe na Mungu wako upande yako, ukajipanga na ukafanya vile unajua wewe. Sasa tuko na serikali ya broad base. Mimi, kwa Kikuyu tunasema, ona mokoroni hata arago, noko rumuata ikagwate ya. Noko rumuata ikagwate ya. Yani sisi tunasema, mkubwa wako ama mzee wako, unaweza mpa mawaidha tekiwa wewe ni mdogo. Kile siezi fanya, ni kukutukana. Tora